Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Smart 24 TV. Jina langu ni Bahati Ali na kama kawaida hii ni habari kamili. Na tuanze kabisa, tunaona serikali ya Uganda kusaidia wawekezaji wa ndani katika sekta ya mafuta na gesi. Mamlaka ya uwekezaji nchini Uganda, kitengo cha uwekezaji nchini, imeanza kujenga uwezo wa wawekezaji wa ndani ili kuhakikisha kwamba wananufaika na sekta ya mafuta na gesi. Na ikumbuke kwamba hivi karibuni mkataba ulisainiwa rasmi kati ya nchi mbili, Tanzania na Uganda, ili kujua kwamba na kuwezesha kwamba mkataba huo unafanya manufaa ya watu ambao wanafanya kazi katika sekta hiyo ya mafuta na gesi kuendelea vizuri. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Robert Mkiza anasema kupitia kitengo chao cha uwekezaji wa ndani, timu yake tayari inafanya kazi katika kujenga uwezo wa makampuni ya ndani ili kutumia fursa katika sekta hiyo. Mnamo Jumatatu, serikali iliwatunuku washirika wa ubia wa mchango wao katika kutia saini uamuzi wa mwisho wa uwekezaji mwanzoni mwa Februari mwaka 2022. Akizungumza wakati wa hafla hiyo iliyofanyika katika hoteli ya Serena Jumanne, Kampala, Machi 1, Mkiza alisema hii hatua ya kihistoria ambayo itashuhudia nchi kuvutia uwekezaji mkubwa zaidi takriban dola bilioni 10 hadi 15 kuwahi kutokea nchini. Alisisitiza kuwa hiyo ililenga kuwatambua baadhi ya wahusika wakuu katika safari ya sekta hiyo. Sambamba na jukumu la kukuza, kuvutia, kutetea, kuwezesha, kusajili, kufuatilia na kuthamini aina zote za uwekezaji nchini Uganda. Alibainisha kuwa Uganda itanufaika kutokana na kandarasi zinazokadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 4.2 kulingana na mafanikio na matarajio ya maudhui ya serikali. Alisisitiza kuwa tuzo hiyo ililenga kuwatambua baadhi ya wahusika wakuu katika safari ya sekta hiyo. Sambamba na jukumu letu la kukuza, kuvutia, kutetea, kuwezesha, kusajili, kufuatilia na kuthamini aina zote za uwekezaji hapa nchini. Alibainisha kuwa Uganda itanufaika kutokana na kandarasi hizo, lakini hii haiwezi kutokea bila kujenga uwezo wa kutosha. Kwa hivyo, shirika la uwekezaji linania kupitia kitengo chake cha uwekezaji wa ndani kuwezesha uhusiano wa nyuma na wa mbele kati ya makampuni ya ndani na ya kimataifa. Na bado tunaendelea, tunaona kwamba URA ya kusanya trilioni 1.8. Hii ni mamlaka ya ushuru ya Uganda ambayo imekusanya trilioni 1.8 hapa tu mwezi wa kwanza. Mamlaka ya ushuru ya Uganda ilikusanya ushuru wa shilingi trilioni 1.8 mwezi Januari kulingana na Wizara ya Fedha ilipotoa tamko lao rasmi. Utendaji wa hivi karibuni wa ripoti ya uchumi ulitolewa Jumatatu wa Wizara ya Fedha ulionyesha kuwa lengo la kukusanya mapato lao Januari 2022 ilifanikiwa kwa asilimia 95.3. Licha ya kuimarika kwa fedha zilizokusanywa Januari 2022 na Disemba 21, ikilinganishwa na miezi iliyopita, serikali iliendelea kukumbwa na upungufu wa mapato kama ilivyokuwa katika miezi sita iliyopita. Kwa lengo la Januari 2022 la kukusanya mapato ya shilingi bilioni 1,900, upungufu wa ukusanyaji wa mapato ni shilingi 1,089.1 bilioni. Utendaji kazi wa ripoti ya uchumi wa Disemba 2021 ulionyesha kuwa shilingi trilioni 2.46 zilikuwa zimekusanya katika mwezi huo. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa kwa vile lengo la ukusanyaji wa mapato kwa Disemba 2021 ilikuwa ni shilingi trilioni 2.67. Mwaka huu wa fedha Julai 2021, serikali imekuwa na upungufu wa mapato kila mwezi. Katika mwaka wa fedha uliopita wa 2020-2021, serikali ilipata upungufu wa mapato zaidi ya shilingi trilioni 2 kutokana na athari za COVID-19 kwa uchumi. Hii ililazimu serikali kupunguza budget kwa mashirika mengi ya serikali kwa asilimia 40, na hivyo Wizara ya Fedha ina matumaini kwamba kwa kufunguliwa upya kikamilifu kwa uchumi ambao umefufua shughuli nyingi za kiuchumi, malengo ya mapato yatafanikiwa. Hivyo basi tunaona kwamba
lengo la serikali ya Uganda kupitia URA ni kukusanya pesa nyingi sana, lakini kuna vikwazo vya hapa na pale, ilikiwemo swala la COVID-19 ambalo limefanya shughuli nzima iharibike. Lakini si mbaya, kwa sababu at least 95% imefikiwa. Bado tunaendelea na tunaona kwamba kupanda kwa bei za bidhaa hapa nchini zilizoletwa na janga kubwa sana la kupanda kwa mafuta limekemewa na limeombwa lifuatiliwe zaidi, kwa sababu wananchi wanaathirika vibaya sana. Baadhi ya wataalamu wanasema kuwa mafuta ghafi tulionayo Uganda hayatoshi kuwezesha ubashiri wa sabuni. Waziri wa fedha anapaswa kutambua tunachoweza kufanya ili tupunguze kasi ya upandaji wa bei za bidhaa na mafuta nchini. Morris Kibalia, mbunge wa Bugaluba Kusini, alisema wakulima wa vijijini wanashindwa kuendelea kutokana na kodi ya pembejeo za kilimo. Na hii imechochewa sana kwa sababu ya bei za bidhaa nchini zimepanda. Anasema kuna sera kuwa pembejeo za kilimo hazitozwi kodi, lakini wameona bei ya mbolea ikiongezeka mara nne zaidi. Cecilia Ogwal, mbunge wa Dokolo mwanamke, aliyependekeza kamati ya bunge za biashara na fedha zishirikiane na wataalamu wake kuchambua sababu za mfumuko wa bei na kuongeza bunge na serikali ipasavyo. Waziri kivuli wa fedha Mwanga Kivumbi aliagiza wizara ya fedha kutoa taarifa bungeni kuhusu jinsi mfuko wa kichocheo kutoka shirika la fedha la kimataifa la IMF ulivyotumika. Pia aliambia kamati kwamba serikali ilipata mkopo wa dola za Marekani bilioni moja kutoka IMF na kwamba dola milioni 280 tayari zimetolewa. IMF ilitoa rasilimali kusaidia uchumi wa dunia kukabiliana na athari za baada ya janga la COVID-19. Baadhi ya wataalamu wanasema kuwa mafuta ghafi tulionayo Uganda hayatoshi kuwezesha ubashiri wa sabuni. Morris Kibalia, mbunge wa Bugalaba Kusini, alisema wakulima wa vijijini wanashindwa kuendelea kutokana na kodi ya pembejeo za kilimo kuwa nyingi zaidi. Pia waziri wa kivuli wa fedha Mwanga Kivumbi aliagiza wizara ya fedha kutoa taarifa hizo ili kuwezesha kujua nini kinaendelea katika pesa zilizotolewa na IMF za kuweza kusaidia watu walioathirika zaidi na janga la corona. Ikumbukwe kwamba sehemu ya chini kabisa ya idadi ya watu inapata ugumu wa kupata bidhaa muhimu kwa sababu ya kupanda kwa bei ghafla kwa viwango vyao vya bei kwa ujumla. Naibu Spika Anita Among alikuwa miongoni mwa watu walioagiza wizara ya fedha kuweza kufanyia mchakato ili kuweza kujua watu wanasaidiwa na vile bidhaa kupungua bei, ili watu wanaofanya kazi za kilimo na kazi mbalimbali hapa nchini kuweza kufikiwa. Na bado tunaendelea na habari yetu, na hii ni habari kamili. Tunaona kwamba bwawa la Karuma la Uganda kutengeneza nguvu ya umeme hivi karibuni na deadline ni June mwaka huu. Serikali ya Uganda inasema mradi wake mkuu wa umeme wa maji wa bwawa la Karuma ambalo linatarajia kutengeneza megawati 600 kwenye mto Nile utaanza kuzalisha umeme mwezi huu wa Juni kwa awamu, kwani uharibifu kwenye baadhi ya njia za kusambaza umeme unarudisha nyuma muda wa usambazaji. Maafisa wiki hii walisema tarehe ya uzinduzi haitarekebishwa licha ya changamoto za kiufundi kwenye mradi huo katika miezi iliyopita. Tarehe ya kuanza kutumika haijabadilika, alisema Proskovia Njuki, mwenyekiti wa Uganda Electricity Generation Company Limited, katika ripoti yake ya hivi punde iliyotolewa Disemba mwaka jana. Mkaguzi mkuu wa serikali wa Uganda kwa mwaka wa tatu mfululizo aliweka shaka juu ya kuanzishwa kwa mradi wa umeme wa maji wenye thamani ya dola bilioni 1.7 ndani ya muda uliopangwa. Alitaja kucheleweshwa kwa manunuzi ya ardhi ili kutoa haki ya njia kwa njia za kusambaza umeme ili kuhamisha nguvu kutoka Karuma. Ikumbukwe kwamba kukamilika kwa mchakato wa kutoa ardhi au mpango wa utekelezaji wa makazi mapya wa laini ya usambazaji umeme ya Karuma Lira na bwawa la Karuma bado haujakamilika, inasema ripoti hiyo. Hata hivyo, Pamela
Bwawa, msemaji wa kampuni ya usambazaji umeme ya Uganda, alisema ni njia itakayoweza kuchelewesha kutoka kwa ukarabati baada ya uharibifu wa miundombinu wa usambazaji wa umeme waliofanya kosa kubwa zaidi ili na kufanya kwamba kuchelewesha hatua hiyo. Na hivyo tunaona kwamba serikali ina mchakato wake mkubwa sana wa kuweza kusambaza umeme nchini na hivyo kuendesha na kusaidia miundombinu mingi ambayo itaweza kutupa umeme hapa nchini Uganda kuweza kufanikiwa na hivyo kila mwananchi kupata umeme vile ipasavyo. Na habari yetu inayotufungia taarifa za habari za leo inasema kwamba ofisi ya passport lazima iwe alama ya mfumo kukusaidisha kibali au kuweza kuwasaidia wanao renew kibali cha udereva hapa nchini kuweza kufanikiwa. Wakati fulani nyuma, nchi zilizounda ukanda wa Afrika Mashariki ziliamua kurudisha nchi hizo kuwa na hati za kusafiria ambazo zina jina la eneo hilo. Waliendelea na hata kuweka tarehe ya mwisho ambayo iliongezwa nchini Uganda hadi Aprili 4, 2022. Mwishoni mwa wiki, chombo kinachohusika na Uganda, Wizara ya Mambo ya Ndani, ilitoa taarifa kwamba baada ya muda huo hakuna mtu atakayeweza kuondoka nchi kwenye pasipoti ya zamani. Ikiwa mtu atakuja na mzee sawa, lakini hawatarudi bila pasipoti mpya. Hivyo basi, ilitolewa sharti hilo kwa kipindi fulani kilichopita na kukataza watu kutokutumia pasipoti zao za zamani. Lakini hata hivyo, pasipoti mpya inagharimu shilingi 250,000 na ukitaka itengenezwe kwa haraka zaidi inaongezeka kwa 1,500,000 na inaongezeka kwa 10% na hivyo kufikia shilingi 400,000, alama labda ya mfumo wa polepole wa makusudi. Hivyo hata hivyo, jambo la ajabu zaidi kuhusu upiaji wa huu pasipoti, ikiwa una pasipoti ya halali ya Uganda na unataka ya UN rangi ya blue, itabidi ufanye mchakato kutoka mwanzo kabisa. Hebu fikiria, if pasipoti ambayo inaweza kuwa hile hile unaweza kuomba nyingine, unatakiwa uanze upya tena. Na hivyo, watu wengi walikuwa wanaomba serikali iweze kusaidia ili watakaoenda kurenew passport wasianze upya. Kwa kasi yangu, watu wanaomba kwamba waweze kusaidiwa, hata wazee wanaoenda kuomba pasipoti zao ili waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini hivyo serikali imetia mchakato mgumu zaidi, na hivi karibuni wana mjadala wa kuweza kuona kwamba watu wengi wanaoenda kurenew pasipoti zao waweze kusaidiwa kwa haraka na kuepusha mgogoro mwingi sana wa kuwafanya wasiweze kufanya vizuri au kupata pasipoti zao kwa wakati. Na asante sana, hapo ndio mwisho wa habari kamili. Jina langu ni Bahati Ali. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vijavyo vya hapo baadaye na usitoke katika luninga yako. Na tufuatilie katika social media zetu @smart24tv on Twitter na smart24tv on Instagram, na pia tuko YouTube, utaweza kupata habari nyingi sana. Asante sana na nakutakia usiku mwema.